Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wetu wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Minao Mari. Kwanza ni habari kwa ufupi. Jeshi la polisi lamshikilia Mansour. Habari za usiku huu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, popote pale ambapo unatuangalia. Karibu sana katika taarifa yetu ya habari kutoka ZBC. Msomaji Amina Mkombe, mkalimani Rukaiya Haji Yusufu. Kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Uongozi wa shirika la bandari Zanzibar kuongeza kasi uwanja wa tumbaku kwa kasi ili kukuza mazingira ya michezo. Habari kamili. Zanzibar. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleiman. Habari yako mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, na karibu wakati huu katika taarifa ya habari. Msomaji ni mimi Khamis Muhammad, lakini kishirikiana na mkalimani wa lugha ya alama ni Rukaiya Haji. Tunasema tunaanza na muktasari wa habari hizi. Dr. Mwinyi amekuwa kuweza kutoa ubingwa katika ligi kuu ya nchini Italia Serie A. Shaka mtazamaji, ni taarifa yetu habari hivi sasa, na nikuombe tu ushiriki nasi pamoja katika kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii katika Facebook, Twitter pamoja na YouTube ukiandika tu ZBC Zanzibar. Kwenye Instagram ni ZBC TV Zanzibar. Habari kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.